kuamka kutoka usingizini ni miongoni mwa aya za allah zinazoonyesha ukubwa wake na ufalme wake na hii pia inatukumbusha kwa kufufuliwa baada ya kifo allah ametaja katika quran usingizi kama kifo na kuamka kwa, kwa usingizi kama kufufuliwa uislamu umekuja na adabu ambazo uislamu anafaa kuzingatia baada ya kuamka kutoka usingizini miongoni ni kujitahidi kuamka kabla ya salatu lfajir kupata faida ya kiimani na pia faida ya kiafya na pia kuchukua fursa au kupata faida ya kufanya ibada au kusoma mtume sallallahu alehi wasalam amesema ewe allah wapatia baraka umma yangu katika nyakati za asubuhi ikuwe kitu ya kwanza itakayokuwa kwa fikira yako na moyo yako na ulimi yako ni kumtaja allah na pia duaa iliyothibiti kutoka mtume sallallahu alaihi wasalam wakati wa kuamka kutoka usingizi imepokelewa na Hudhaifa radilahu an amesema mtume sallallahu wasallam akiamka kutoka usingizini alikuwa anasema alhamdulilahi ladhi ahyana bada ma amatana wa ilaihi nushur na jambo mwislamu anafaa kuzingatia ni kufanya wepesi kutawadha nakusali. na kusali na atahadhari kusema ya kuwa kuna baridi au niko na usingizi au nimechoka kwa sababu hii yote inatokamana na sheitan mtume alahsalauwassalam amesema moja wenyu akilala shetani anafunga kamba tatu katika kichwa akisema uko na usiku refu lala akiamka amtaja allah kamba moja inafunguka na akitawadha kamba ingine inafunguka na akisali kamba yote inafunguka na anaamka ilhali ako na nguvu anasikia vizuri la sivyo anaamka akiwa amechoka hana raha na pia tunafaa kuzingatia kuamsha waliokuwa nyumbani kwa upole na kuwakumbusha sala ni bora kuliko usingizi mtume sallallahu alehi wasalam amesema allah amrehemu yule mwenye ataamka usiku halafu asali halafu akaamsha bibi yake mtume sallallahu alaihi wasallam analala isipokuwa mswaki iko kando ya kichwa chake akiamka anaanza kupiga mswaki mtume sallallahu alaihi wasalam amesema mswaki inatahirisha mdomo na inaridhisha allah